Matendo ya Mitume. Ni nani aliyopatia ruhusa ya kufanya hayo? Ni kwa mamlaka ndani ya jina la Yesu Kristo. Kiwete huyu ameweza kutembea. Nilidhania dini hii haramu ya Yesu itakoma. Nashangaa sana jinsi hii dini haramu inazidi kunawiri. Tuwapige, tuwafunge gerezani. Na hata ikiwezekana, tuwaue. Baba, wasamehe. Mjua. Yesu tunamjua. Na nini ya kina nani? Yesu aliniamuru kuwa niende niwafungue macho walio gizani ili wapate kuona nuru. Na pia watu wamrejelee Mungu ndiposa wapate kusamehewa dhambi zao. Wafuasi wanazidi kuongezeka usiku na mchana. Tunaenda kupoteza wateja wengi sana tukiacha aendelee kuhubiri habari hii. Kama ni Mungu aliyeanzisha kikundi hiki, hamwezi kukivunja.